Hello guys, welcome to my channel. And leo tunataka kuongelea zile challenges my first years wamekuwa wakipitia huko Egerton. And as for that reason, tuko hapa na mgeni wetu anaitwa Jemo. Atatuambia zile mashida ameona huko, ni kama ameona moto. Hebu tuambie Jemo. Ah, shukran kabisa Charity. Ah, mimi naenda najulikana kama Jemo. Mwiza niita daktari. Mweza kwa hiyo sector. Naweza penda kuanza na first experience yangu. Ni kwanza unafanya course gani? Nafanya biomedical technology. Okay. Usicheze na course ni wachache. Okay. So, day one nimefika kwa gate manze. Nishuka hivi mat, nimetoka Njoro interchange. Kufika, ama jama kwa hapu inje moja minibamba na nambia ndugu, nenda hapi. Ya nambia minifika mali na yani. Eno nana niangalia sarcastically. Kamuliza nini mbana. Sindyo higa tu, not yet. Badu jaingia dani ya shule. So it was like, sijaingia dani ya shule na nona gate sindyo hii. So namuliza, sijaingia dani ya shule aji. Atia, ah, isi gate ya kwanza, una gate ingine uko ndani. So nikuwa shindua. Yani badu sijafika dani ya gate na pesa imeisha. Ashindo fair anatoa wapi? So I was like, kwani shule ni kubwa design gani? Yenye nimeshafika kwa gate naona ndio hii. Ndio hii. Signpost imeandika Egerton University welcome. Alafu kuna mtu hapa tena kando ananiambia bado kuna gate nyingine hapa. Alikwambia kuna gate ngapi? Aliambia kuna gate mbili. Actually, kuna gate tatu. Kuna main gate, Jokerio gate, a hero gate. Ah, chana na hizo. So mimi nilikuwa unajua mindset yangu ilikuwa kuna hiyo gate. Unajua hiyo gate yetu main gate venye imejengwa hivyo. Alafu like before uingie sasa kwa shule kuna gate nyingine kubwa like the first gate. Unaona? Yeah. So hivyo ndio nilikuwa nimeperceive venye aliniambia kuna gates mbili. Not see hizo za Njokero na Ahero na main gate. Unaona? So I was shocked like ndio nimefika tena naambiwa kuna gate ya pili. So nilikuwa nashindwa kwa nini shule. Ko confused hapa nini. Sasa kutokea kwa gate ulikuja aje ukafika shule? Ah, so au jamaa ilibidi tu nimemlenga manzeji. Mimi na hiyo fair gate ya pili siko nayo. Uko na hiyo fair, so ilibidi ulitembea? Ah, sikutembea actually. Kuna mtu niliconnect na yeye. Alikuwa na roads ndani ya shule. So yeye ndo nikampigia nikamwambia bro ni aje fiti. Mimi nifika kuja nichukue. Ndio akakuja akanifika. Kwanza kutembea do itu ilikuwa safari kivyake by the way. Kutoka kwa gate hadi mahali tumefika ilikuwa mbali. Ni mbali mbaya sana. But at least day one ilijua hii shule ni kubwa hivi. Kwanza kujipanga from the word go. Hey, lakini usitaki kujua kitu ilinifanyikia mimi first day. Hapo nilipitia kama mimi. Wewe mimi nilifika kwa gate. Nikaambiwa ni mbali. Nikitoka home niliambiwa ni mbali. So in real sense nilibelieve ni mbali. Yenyewe ni mbali. So kufika tukapanda mat. Unajua ukitoka nyumbani unapewa pesa. Nilikuwa na pesa. Nikalipisha cab, si mat, cab. 5 so. Wewe naona tunaenda sirudishiwi change. Kufika naambiwa ni 5 so. Then after some time tukiwa gate nataka kukuja shule. Naona ni 30 bob. That's 30 bob. Na mtoto yenyewe alitoa punch. Punch. Ulikuwa na pesa? Usitake kujua. Ni maisha tu. Funny enough, baadaye nakuja kujua ati wenye walireport aje, unajua mimi report late. Nasikia anachukuliwa na school bus. Kutoka kwa gate hadi administration. So nikafikiria si inaweza kuwa biashara by the way kama kuna transport ya kulipa kutoka kwa gate hadi administration. Bora tu mtu asifikie, well, business idea by the way. Tafuta tu ndio yako hapo unalipisha 30 kutoka kwa gate hadi administration na kurudi. Anze unaumwaka mbaa sana. Sawa na utuambie, ujaipotea hapa? Haa, ujaipotea ndani ya shule? Kupotea zrin, kupotea hiko. Kupotea hiko. Hiyo ni inevitable. Kwanza yangu ni fani. Anze ile msia amepotea venue, ajui mali venue hiko yeye inaeleweka. But mimi kuna day fulani kwa klasi ya chem. Manze nimefika science complex, okay, nimefika chem block. Ndiyo hii naona ndiyo hii chem block. But imagine nilitafuta room for almost an hour. Si class ilikuwa imeisha? Ilikuwa 2 hours. Okay. So, nimekula nusu ya class kutafuta class. Uwe? Niko in the same building. Jai kupata ina wrong room? Ina wrong, bado.
bado bado. Yajipata in Nairobi. Maybe wrong avenue. Na tumeambiwa tuna meet place alafu maybe venue ika change kama bado sijui. But kujipata kwa class yenye si yangu naye bado ikufanyika. Though it happens to some people kuna nyasha niambia kuna nyenye amekuwa na hiyo experience but inafanyika. Okay, talk of the weather. Well, you don't get a leg quid. So, anyway, you got a sweater. So, you're angry, man. They want to know about the weather. Na you never talk about the weather. Truth be told, the Egertonian predictable. Yeah. Uku, Joe, naanza kuwaka saa sita, saa nane imeisha. Wanze, kuoga, lazima kuwa timetable. Wacha tu. Hii ni ile design uzuri mimi ni mwanaume ndio kitu inanifurahisha. I thank God. So ndio kuoga daily. Sijui hata mna survive aje. Siwezi. Makosa nisha make mistakes mengi kwa maisha. Na hiyo nimekubali. Lakini mistakes tayari fanya. Niko ya class 7 na amka nioge. Nijikute. Siwezi jaribu. Okay, wewe huku ni cold. Kwanza environment ya shule yenyewe ni cold kwa sababu unajua hizo trees and all that. So shule iko evergreen alafu zina bring about hiyo chillness kwa ndani ya shule. Alafu, but generally weather huko iko bad, ni cold sana. Alafu mkitoka huko mlikuwa mnaambiwa so many tu in university hakuna kusoma. Is it true hakuna kusoma? Walimu waache kudanganya wanafunzi. Wanadanganya wanafunzi. Walimu wanadanganya wanafunzi kabisa. Unajua hadi huko back home wanajuanga hakunanga kusoma huko. Hakuna kusoma. Unajua ndio perspective watu wengi. Okay, nimekuja ku realize that hiyo inakuanga ni kama a way of encouraging high school students wasome wafike university. Truth be told, huko sando kuna kusoma kuliko high school. No. Because unaweza ona okay kuna the old mimi nimekuja ku realize the only difference between university and high school is freedom. Maybe and some other small issues. But the main difference ni freedom. But part ya kusoma and dedicating most of your time in school work, it's mandatory the moment umekanyaga university. Hiyo ni that is kama maybe when ule mse unajua ni nini unakuja kufanya. Because watu wengi wana lose focus along the way. Lakini saa kama uko number one, your number one goal ni kugraduate, lazima udedicate most of your time in studies. Najua saizi unaweza sema hivyo ijapo ngumu sana, bado uko first year. Tutajua vile tutapambana. Bado uko na vision ya kugraduate. Tuna maneuver. Okay. Hatuwezi potea. Hakuna kitu ingine umeona na hii mambo na exile ni unaielewa aje? Exile lazi? Ujesikia kitu kama exile shule. Labda unitanua, bado mimi ni mgeni. Guys, story for another day. Kuna exile? Ukifaa nini? Si mko na roommate? Ajaye kukwambia leo usikuje mapema? Oh, are you issue? Unajua sisi wadi bado tuko, tunaogopana. Oh, bado mnaogopana. Bado tunakacha hapa, tunajaribu kupima rada tuone issue ile. Vitu zinaendaje. Okay, kwanza roommate wako pia ni first year ama? Mimi naishi na ma first years wote. Uko na bahati. Though kitu yenye naweza experience nishasikia jina iko close sana na hiyo exile. Ni kuna best yangu fulani alibambo wa kurumia demo. Ile 10 to 10 rule. So kuna venye akapatikana around 10:30. Bado wako ruwe. So hii ni Kenya. Kenya na corruption tunaelewa. Na kuibiwa. Kuibiwa? Kuibiwa iko. Kuibiwa ni reality. Usipokuwa careful, utafunzwa Egerton. Ndio ile watu wasemanga kufunzwa Kanairo. Kuna hii ya kufunzwa Egerton pia. Okay. Na huko na kulanga chafua hadi karibu imekwa tu. Wanze. Just to speak your story. Tangu kuja hapa ni mili gani unakulanga? Ndio hiyo ushaisema. Inaja nirudie. Chafua. Ngapi? Kobre. Piga tu nne. Nne. Anze. Per day. Per day. Na mwanaume. Aje. Unakula ngapi kwani? Umetoa pingu vya kula chafua nne per day. Kwani unakula ngapi? Asubuhi unakula tatu.
unakula breakfast? Ah, chai si yetu. Okay. Hey, ningeshtuka. Naweza chafua. Lunch time unarudia ingine. Jioni unachapa final. Unachapa hiyo final. Chafua tena. Sisi wenye tunakulanga tu kwa jioni. Actually, you confuse supper with you confuse lunch with supper. Actually breakfast hata iko kwa timetable. Hiyo hata unasahau. I confused tumbo kidogo. But you chafua ndo means ya kusurvive. Ukijiweka na the likes of Bamba, atiwe umomoka, uwe ni bola. Wanzi utasota paa sana. Na kusota ni real? Kusota ni real. Na siyo ulikuja pa juzi, unajua kusota? Ami. Iba isha, itambua haki kama umeingia juzi ama si juzi. Maisha na kutatika vya atandika for the year. Naona. Ni hile tu yetu badu na tuandio rumo, but ishaanza. Imeanza? Ishaanza. Inawaka. Inabidi. Una adapt before ikuwe too late. Okay. So ajua mimi uchafua nishazoea. Nimezoea. Lakini ukule chakua hiyo ufike hodia. Alafu graduate ukose kazi. Tenda fanya nini? Okay. Yeye ndio ongea kweli? Yeye hapana ongea. Tunakumbana tu. Tunakumbana. Jasikia mtu amesomea daktari lakini anauza mahindi mahali. Ziko, hizo ziko. But tunaomba tu kila kitu itakuwa poa. Okay. Sawa. We? Ni nini unaweza ambia watu wenye wako nyumbani na wanajaribu wanatamani sana kuja university which is not bad, unaweza waambia nini wakikuja hapa wa expect? Like kuambie tu ile ukweli, si vile sisi tulikuwa sugar coated utaenda kwa university tamu. Kwanza mnaambiwa hata achana na hawa in high school tumekuwa mnaambiwa aje. Achana na sijui hizi mambo na hao wanaume. Mtaendanga huko mpate bwana nimepata bibi. Mimi? Nimepata bibi. Mimi? Eh. Sina haraka. Sina haraka. Una hiyo. No, okay, wako. Sisi vya wako. Kukua nayo wako. But mimi ninaweza ambia wenye wanataka kuja wenye bado wako high school. Fika university. University fi unajua sasa hii okay anka ya Kenyans wengi is that education is the only way to success. Unaona? So the moment tumefika form 4, watu wanakuanga na hiyo notion that hakuna mali utaenda. I don't think if it's true. You know, it's high time we change hizi vitu. That education is the Na unaona watu wana graduate na hakuna mali wanaenda. But unajua kulingana na mimi. Na unanga it's good to be wealthy academically. Your general knowledge inakuanga muhimu. Okay, si ati tuwekange tu your notion that tunaenda tu shule tuko na do. But kuna konga na hiyo power of being knowledgeable. Naona? At least kuna some things you can do better than others mwenye. Yeah. Kuna a very big difference between wewe mwenye umegraduate na mwenye amemaliza form. Lakini pia unajua pia hapo inakuanga akili, kuna wenye wamegraduate na ukiwalinganisha na wenye wajaenda shule unasema tu hata hakuna difference. Lakini sasa now that one is personal. It depends with how you will use your education, your knowledge. True. Sawa. Okay guys, thank you so much, thank you for your time. We are done with this session. See you next time.